Mtazamaji hujambo na karibu katika chaneli ya Kiswahili na ladha yake. Na kama ilivyo kawaida, chaneli ya Kiswahili na ladha yake inakuletea faida mbalimbali kutokana na lugha ya Kiswahili. Na leo hii tunakuletea somo la lugha ya Kiswahili tukizungumzia wakati uliopo unaoendelea. Tumejifunza tayari tumeshajifunza kuhusiana na wakati uliopo, na pia tukajifunza jinsi ya kukanusha wakati uliopo. Lakini leo hii tunakuletea wakati uliopo unaoendelea, na hatimaye baadaye pia tutakuletea jinsi gani unaweza kukanusha wakati uliopo unaoendelea. Sasa kama kawaida, tutaleta mifano ya sentensi zinazoelezea wakati uliopo unaoendelea, ili nawe upate kupitia sentensi hizo na kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba unanufaika kutokana na somo hili. Mfano wa kwanza, tutatumia mfano wa kusema ninakula. Ninaposema ninakula, huo ni mfano wa hai wa kuonesha kitendo au kuonesha wakati uliopo unaoendelea. Kwa maana ya kwamba tayari kuna sahani ya chakula mbele yangu, yani ipo sahani ya chakula mbele yangu, na nimeshanawa mkono ama kwa kutumia kijiko na chota chakula na kukipeleka kinywani. Wakati huo ndipo ninaposema ninakula. Ina maana ni kitendo ambacho ninakifanya na huku naendelea nacho kukifanya kwa kusema ninakula. Hivi sasa ninakula. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano mwingine, tunaweza kusema kwa mfano unaangalia picha au unatazama picha. Maana kuangalia na kutazama pia unaweza kutumia kwa maana ile ile. Unaangalia picha. Umemkuta mtu ameshika picha mkononi mwake, anaiangalia, anaigeuza hivi na hivi. Wakati huo unasema unaangalia picha. Ina maana anakifanya kitendo kile wakati ule, na huku anaendelea nacho kukifanya kitendo kile. Kwa hivyo tunasema huo ni wakati uliopo unaoendelea, au mtu huyu anathibitisha kitendo cha wakati uliopo unaoendelea kufanyika. Mfano mwingine pia tunaweza kusema kwa mfano anavunja kiti. Umemwona mtu anavunja kiti, ima kwa kukipiga chini au kwa kuchukua kitu kingine kama chuma kizito na kukipiga kile kiti kwa lengo la kukivunja. Hapo unasema anavunja kiti. Kwa maana hiyo anakifanya kile kitendo hivi sasa na anaendelea nacho kukifanya kitendo cha kuvunja kiti. Kwa hivyo tunasema huo ni wakati uliopo unaoendelea katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia mfano mwingine tunasema kwa mfano anajifunza kazi. Unaposema anajifunza kazi, unamaanisha kwamba huyo mtu anafanya hivi sasa kitendo cha kujifunza kazi na anaendelea nacho kitendo hicho hivi sasa na anaendelea nacho. Kwa hivyo hapo tunasema hicho ni kitendo cha wakati uliopo unaoendelea, au ni wakati uliopo unaoendelea. Au sentensi hiyo inaelezea wakati uliopo unaoendelea. Na mfano mwingine pengine tunaweza kusema ndio mfano wa mwisho. Unasema anakuja. Ulikuwa na ahadi ya mtu au mlikuwa na ahadi na mtu kwamba atakuja nyumbani kwenu au atakuja ofisini kwako, kazini kwako. Sasa umemuona kwa mbali anakuja, anafanya kile kitendo cha kuja hivi sasa, unamuona kwa mbali anakuja, ndipo unasema anakuja. Unathibitisha kitendo cha wakati uliopo unaoendelea kama ilivyo katika somo letu la leo. Kwa hiyo unasema anakuja ni kitendo ambacho anakifanya hivi sasa na anaendelea nacho kikifanya mpaka pale atakapofika pale
ulipo. Kwa hiyo ni mifano michache inayoonyesha wakati uliopo unaoendelea, na hayo ndiyo namna ya matumizi yake. Kwa hivyo kwa hapo itakuwa tumefikia mwisho katika maelezo ya somo la leo, na niseme tu asanteni sana na kwaherini kwa sasa.